actions. This green is known for its hardiness, alertness. It's very, very, very friendly, and it is very easy to keep as a dairy cow. Ng'ombe aina wa ashes, hao wanapita mbele ya kipo. Kipoto kabisa na ng'ombe aina wa ganses. Kutoka pande ya mbele, ng'ombe aina wa ganses kio waine. Si wengi sana nchini, lakini wanajulikana sana kwa ile hali yake ya kuweza kugeuza chakula kufanya maziwa. They also know to be very good mothers, mothering ability. They actually are very efficient breeders, this ganse breed. Wale wako mbele yetu wamefungwa na shamba ya Rikikari ADC, ADC Lanet. Wanakuwa tuwa kabisa na ng'ombe pia wa Ashes, wa Gisheha Farm, ambaye Gisheha Farm, pamoja na Sunset Farm, pamoja na Makongi, pamoja na ADC Katuke. Ndiyo baadhi ya mashamba ambaye yamewahi kujinyakulia ushindi sana katika hii maonyesho. Makofi kabisa kwa hao wafugaji. Nyuma ya hao ng'ombe wa Ashes ni ng'ombe ambaye ni yule anajulikana sana kama Freshian, lakini tunamuita Holstein Freshian sababu Freshian zilikuwa zile za Kiuropa zamani. Wa Amerika wakazifuga, wakazifine-tune, zikawa more efficient, the converters of feed into milk, wakaziita Holstein. So ndio maana Holstein Freshian, shamba ambazo zimeshinda na kuonyesha maonyesho hii ni pamoja na waenda nyumbani wangu Embori kule Timao, Gicheha Farms, ADCs na Mandala Swan, kama shamba mengine. Nyuma ya ng'ombe hao wa Freshians, na kabla nitoke hapa niseme wale walikuwa hapa jana waliona ng'ombe kama yule ambaye ni wa pili wa Freshian kutoka na nyuma. Huyo ng'ombe amezaa zaidi ya mazao saba, na katika maisha yake amewahi kufanya zaidi ya kilo 45 ya maziwa. Apigie makofi. Huyo ng'ombe amefugwa na Gicheha Farm kule Ruiru. Aliyeshinda sana alikuwa Supreme Champion ni ng'ombe kutoka Kenana Farm kule Njoro. Apigie huyo makofi, huyo mkulima Bruce Nightingale. Tumpigie makofi tafadhali. Nyuma yake ni wale ng'ombe aina wa Jerseys. Jerseys nao wanajulikana kwa ustahimilivu wao kwa hali ya chakula ambaye si kingi na anatoa maziwa mengi. Actually, they pride themselves as the cows that produce the highest amount of milk per kilogram of live weight. Nyuma ya hao ng'ombe aina wa Jerseys ni kondoo aina wa Dover hapo. Dover wamefugwa vizuri sana na Gicheha Farms. Gicheha Farms kule Ruiru. Lakini kuna mashamba mengi wameweka hiyo aina ya Dover. Tunajulishwa ya kwamba wana uwezo wa kuweka kilo 35 ya nyama kwa miezi sita. Wakifuatwa na ng'ombe wa na mbuzi wa nyama ambao ni Ngara Goat. Hao wamefugwa pia na Gicheha Farm kule pande za ziwani. Sasa wafugaji, hiyo ndiyo ilikuwa onyesho, lakini pia kulikuwa na wafugaji wa kondoo aina zingine. Shamba kama wangu Wemoli walikuwa wameonyesha kondoo aina ya Corriedale ambayo ni wahideni, wana uwezo wa kuweka nyama mpaka kilo 100. Shamba kama Marania walikuwa wameonyesha sisi kondoo aina wa Hampshire Down ambaye pia tulielezwa wako na uwezo wa kuweka zaidi ya tani kilo 70 kwa muda mfupi sana. Hiyo ndiyo onyesho letu la mwaka huu, na ni vizuri tupigie hawa wakulima wafugaji makofi tafadhali. Kulikuwa pia na uonyesho wa mbuzi wa maziwa. Mbuzi wa maziwa walikuwa wameonyeshwa sana sana na kikundi kutoka Meru ambacho kilieleza ya kwamba hao aina wa mbuzi wa maziwa aina ya Togenpat wana uwezo wa kutoa maziwa zaidi ya lita 4 kwa siku akiwa na malisho kidogo sana, na anatoa mapacha sana sana, na anazaa
mara mbili kwa mwaka na tukaelezwa ya kwamba akikomaa tunaweza kuuza pedigree kwa pesa kama 15,000. Hiyo maonyesho wale wamekuja tunafurahia, wale wameonyesha tunafurahia, na hii ni viuzo njema hata nchi yetu inajikakamua kuendelesha kulisha watu wetu. Wapigie tena makofi hawa wafugaji. Bwana sana, kama uko karibu ukitaka kurudisha wakulima sasa, chairman wa hii show ndiye mgeni wetu leo, na sasa ni wakati wake kuweza kukagua hiyo garidi ambalo limeandaliwa na wafugaji. Tuwapigie makofi, naona wameandamana hapo na Mr. Gedhi.